Chalasia anaanza kubisha hapa offside. Offside yule mwamuzi. No tikwa to mwana dada wa mwiko tanga samovela hii. Akamukia acha uruke wa mwana dada. Kimkuje. Sena referee pale anasema ni offside. Ule mpira unachaja kutoka katika lile lango la Ivian FC wanaanza katikati mwa uga. Katika ubavu wa kulia wa uga. Chaja moja ndefu pale. Katikati mwa uga huu. Chaja moja ndefu pale. Ah, ule defender nambari 4 anaondoa moja safi. Mpira unakuwa wa kurusha. Kama naona jaja hapa ndo mechi inaanza. Sufuri bin sufuri. Komea Darius Maimba. Anarusha yule captain wa timu ya Evian FC. Tuwa moja katikati mwauga anaondosha. Kama ndo nafika hapa. Atari, atari. Moja. Yule beki naona anaenda kuchanja ile goal kick. Nambari hii ni mgongoni. Anaangalia upeleke wapi ule mpira. Hii ni timu ya Chala inaenda kuchanja ile goal kick. Kuikumbuka vizuri finali bang kubwa. Moja ndefu. Bola anaenda kutuliza ile mpira, piga kichwa safi pale. Kim! Atari! Ah, goalkeeper anaudaka ule mpira. Anaanza moja fupi.